habari zenu? Karibuni katika kipindi cha Zudua. Leo Zudua tumekuja kivingine. Mambo ni mengi jamani, mtaani watu pilika, hawajui hata nini kinachoendelea. Msimu wa sikukuu ya Sabasaba umefika. Ni msimu huu ambao watu tulikuwa tunasubiria. Msimu ambao utapata bidhaa nzuri bora kwa ofa nyingi. Yaani unapata bidhaa alafu bei inakuwa cheap sana. Zudua hatujataka kuacha wateja zetu hivi. Tumepunguza bidhaa zetu bei zote. Yaani ukiingia katika ipo yetu utakuta bei ipo chini, ni kwa ajili tu ya msimu huu wa Sabasaba. Unasubiria nini sasa? Wahi kwenye ipo yetu. Na pia hatujataka kubaki nyuma. Msimu huu wa Sabasaba tumeandaa zawadi. Zawadi unataka kujua ni zawadi gani? Basi ungana nami ili ujue hiyo zawadi aina gani. Msimu huu wa Sabasaba tumekuja kivingine. Tumeamua kuwaletea mashine kubwa na bora. Mashine hii inakwenda kwa jina la Kodtec Food Processor 9-in-1. Ndani yake utapata blender. Blender utachanganya matunda na utapata juisi nzuri. Cha pili utapata grinder. Grinder hii utasagia vitu vikavu, mfano kahawa, na itatoka kwenye mfumo wa unga mlaini. Cha tatu utapata slicing. Hii ni kwa ajili ya kukatakata viungo, mfano tango au karoti bila kutumia kisu. Cha nne utapata chopping. Hii ni kwa ajili ya kusagasaga viungo. Na cha tano mashine ya kukamulia machungwa au limao. Na cha sita utapata mashine ya kutwangia viungo. Na cha saba utaenda kupata mashine ya kutagia ngano. Ngano itasagika vizuri na itakuwa laini. Cha nane utapata whisking. Na cha tisa utaenda kupata juisi, ambayo ni mashine utatengenezea juisi, inachuja juisi na uchafu pembeni. Sasa tushaona bidhaa ambayo tunayo kwenye msimu huu wa Sabasaba. Kama unavyoona bidhaa hiyo unaweza kuipata hapa zudua.co.tz. Kwa yeyote ambaye atanunua bidhaa kupitia website yetu, tulisema tuna zawadi. Unataka kujua ni zawadi gani? Ni wireless. Kama unavyoiona, hii ndio zawadi ambayo tumeiandaa. Unataka kujua hii ni nini? Basi click hapa juu ujione hii ni bidhaa gani. Karibuni zudua.co.tz. Sabasaba series ni msimu huu wa kwetu.